Mafanikio ya miaka minne ya Dr. Samia jiji la Dodoma. Mtasoma jumla tu ya fedha hizi ambazo zinaletwa mashuleni, tunaziita elimu bila malipo. Jumla ya hela ambazo zimeletwa katika shule zetu nadhani tunazifahamu. Tuna Chamwino shule ya msingi, Chamwino B, Chinangali sekondari. Fedha jumla zilizoletwa ni milioni 258,139,163 na senti 85. Fedha hizi katika miaka minne zimeendelea kugharamia elimu bila malipo. Kwa hiyo tunaweza kuona utekelezaji wa shughuli za serikali katika upande wa kuhakikisha elimu bila malipo unaenda sawa sawa. Lakini mnajua tuna shule ya mahitaji maalum ambayo serikali imeendelea kugharamia katika kipindi chote cha miaka minne, na fedha imeendelea kuleta kwa ajili ya chakula wanafunzi. Na fedha ambayo imeletwa ni milioni 40,491 na senti 65. Kwa hiyo serikali imeendelea kugharamia elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na leo sisi tulianzia pale, tumeenda kuwasalimia na tukala nao chakula. Lakini pia hali ya ufaulu katika shule zetu, tukiangalia hali ya ufaulu wa darasa la 4 katika mwaka 2021 ufaulu ni 100%. 2022 ufaulu ni 100%. 2023 ufaulu ni 100%. Katika miaka yote minne ukiangalia ufaulu wetu umeendelea kukua na umeendelea kuwa pale. Manake swala la elimu katika miaka yote hii minne limeendelea kuwa safi, na makofi kwa Daktari Samia Suluhu jamani. Lakini pia ukiangalia darasa la 7 hali kadhalika ufaulu pia ni mkubwa. Mwaka 2021 90%, mwaka 2022 98%, mwaka 2023 99%, 2024 99%. Tunategemea mwaka 2025 itakuwa 100%. Lakini pia tuna wanafunzi wetu wa kidato cha pili, ufaulu wao umeendelea kukua. Jumla ukiangalia katika miaka yote minne wana 96%. Kwa hiyo unaweza kuona kidato cha pili kimeendelea kupata elimu kupitia kwa walimu wetu. Hali kadhalika hizi fedha bila malipo zinaendelea kuwasaidia. Lakini kidato cha 4 pia katika miaka yote hii minne ukijumlisha toto yake ni 88%. Kwa hiyo miaka yote minne elimu imeendelea kusimamiwa vizuri kwa kutilia mkazo, kwa kuleta walimu, kutengeneza mazingira mazuri, nadhani wote mnayafahamu. Lakini pia tunaweza kuangalia swala la afya, ustawi, jamii na lishe. Ukiangalia ustawi wa jamii, swala hili limeenda kutiliwa mkazo. Unaweza ukaangalia hata kwenye kata yetu. Kata zingine au zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa afisa ustawi wa jamii. Sisi kata yetu imeletewa afisa ustawi wa jamii. Unaweza kuona jinsi serikali ya awamu ya 6 jinsi ambavyo iko serious na kuhakikisha kwamba swala la ustawi wa jamii linaendelea kuimarika, na hali kadhalika ameendelea kufanya kazi vizuri, na unaweza kuona kazi za ustawi wa jamii ni nyingi na zina faida. Kwa mfano, ustawi wa jamii pamoja na mambo mengine katika kata yetu katika miaka yetu minne ameweza kutoa msamaha wa jumla ya milioni 46,583,600 katika kipindi cha miaka mingapi? Awamu ya ngapi hiyo? Ya 6. Makofi kwa Mama Samia Suluhu. Lakini unaweza ukaangalia katika swala la afya. Wote mnajua tuna zahanati yetu. Zahanati yetu imeendelea kuboreka, imeendelea huduma kuwa nzuri. Unaweza ukaangalia sasa hivi tuna huduma nyingi ambazo tunaweza kuzitoa. Tuna huduma ya wagonjwa wa nje inaitwa OPD, lakini tuna huduma ya baba, mama na mtoto RCH, kliniki ya tiba matunzo kwa waviu,
lakini pia wameweza kuongezewa huduma za Lebox, lakini pia kituo kimeweza kupiga picha, na hii huduma imeweza kuongezwa mwaka jana, inaitwa ultrasound. Unaweza ukaona jinsi serikali ilivyo serious ya Mama Samia Suluhu Hassan inaoongoza katika awamu ya 6, jinsi inavyomjali Mtanzania na kuhakikisha swala la afya linaimarika. Na sisi wanachamwino tumeweza kuimarika, na pia tunaendelea kutengeneza miundombinu mingine. Kuna jengo la mama la mtoto linaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo awamu ya 6 iko serious na swala la afya. Makofi jamani. Lakini pia nikikupa takwimu ukahakikisha kwamba swala la afya liko serious, unaweza kaangalia kituo chetu katika miaka yetu 4 kimeweza kuhudumia jumla ya wagonjwa au wahitaji 153,160. Lakini pia pale kituoni kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Unaweza ukaenda pale kituoni hauna fedha, ukatibiwa kituoni hauna hela, lakini pale kituoni pia wameendelea kutoa misamaha mbalimbali kwa wenzetu ambao wanaugua, kwa wenzetu ambao hawana fedha, kwa wenzetu ambao wana shida hivyo. Kwa hiyo nikizisoma takwimu tu katika miaka 4 imeweza kutoa msamaha wa milioni 81,88,580. Maana yake hao watu wametumia dawa, wamelazwa, wakahudumiwa, hawakuwa na fedha, wakapewa huu msamaha. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.